mwisho kule ya Mindu tulieni. Umeona? Kwa hiyo tunafuga. Tunavofuga ndio ile eneo ambalo linagombaniwa linasumbua. Linagombaniwa nani? Kati ya wafugaji na wakulima. Radio zile na Mindu. Ah, okay. Sasa kuna watoto walienda kuchunga. Walipoenda kuchunga hawajalisha hindi la mtu. Isipokuwa walichunga tu pembeni ambao hilo eneo mtu anauchukua anaziba sasa eneo kubwa. Aliwafukuza watoto walipowakosa, ilibidi akate kate ng'ombe 12 wamekatwa panga. Umeona? Na nikiangalia mimi mwanamke, mume wangu hayupo na mume wangu mtu mzima ni mzee sana. Hakuna mtu mfuatiliaji kesi zidi ya. Umeona? Kuna shemeji yangu amefuatilia kesi sijajua mpaka sasa hivi ipoje. Hizo ng'ombe tumehangaika tumezitibia nyingine kama kufa zimekufa kwa sababu amekata sana, panga zimeingia. Sika kuvunja sheria ni uende ukagombani. Kwa sababu hizo ng'ombe zilivyokatwa ni kwa sababu hao ni watoto, lakini serikali yote inajua, mpaka Dodoma wanajua. Wakaja hapa wakaenda wakasurvey, lakini wale watu hawaondoki pale. Na ndilo sehemu ni tengefu ya wafugaji. Hivi tukiwa huku tukitunga huku tunafanya huku ni makazi, lakini pale ndio benki ya ng'ombe. Sasa kama mtu anakwenda kukaa pale, sisi tutaishi vipi? Ndugu mheshimiwa, wewe ndio uko juu. Alafu sasa kama wewe zile pale ni mbuzi, kama mtu akigusa pale jamani, hiyo ni hatari. Sasa mtu anakuja anapanga kukukatia ng'ombe wako. Kama una bunduki unapiga, kama una mchale unapiga, hapo uhuru haupo. Niombe kwamba kwa sababu lile ni eneo tengefu la kijiji la malisho. Ipo lakini inahitaji ukarabati. Lakini pia kuna eneo la kuweka makaravati. Kwa hiyo kwenye barabara nao wana changamoto hapa ya barabara. Lakini pia jambo lingine katika kijiji hiki, kuna changamoto ya mgogoro. Mgogoro wa muda mrefu, mgogoro wa kijiji cha Diozile na kijiji cha Mindu Tulieni. Mgogoro kama ulivyoona wa kijiji cha Rugoba, kijiji cha Mindu Tulieni. Mgogoro wa Makombe na kijiji cha Mindu Tulieni na kadhalika. Hiyo migogoro hasa wa Diozile na Mindu Tulieni ni mgogoro mama. Hususan ndani ya kijiji cha Mindu Tulieni, hususan ni mipaka.